Mkando na taarifa hiyo ya maonyesho ni kuwa shirika la kuhimiza na kuweka chapa kwenye bidhaa zinazouzwa ugenini limeafikia makubaliano na kituo cha kibiashara cha kimataifa pamoja na washikadau wengine ili kuimarisha thamani ya mauzo ya Kenya ugenini. Mkurugenzi wa maswala ya washikadau kwenye shirika hilo Floice Mukabana amesema hatua hiyo itahakikisha kuna wanunuzi wapya wa bidhaa kutoka humu nchini. Alisema kuwa biashara mtandaoni inatoa fursa nyingi pamoja na kuhakikisha kuna masoko ya bidhaa kote duniani. Any person who succeeds must have embraced e-commerce. We believe e-commerce sites will enable Kenyans to penetrate untapped markets, link new buyers to Kenyan made products while also giving ample space for research on Kenyan products and online purchases from buyers in different countries. At least for those who have smartphones, they can go on the device, connect, download the app for free, and then visualize all of